asalamu As alaikum warahmatullahi wabarakatu habari ya saizi mpendwa mtazamaji wa mtoro Online tv ni katika harakati za kukufikishia kuhakikisha kwamba unapata kila kinachoendelea katika dini yetu ya kiislamu leo tukiwa katika masjili mtoro eh, wahadhiri wameswali hapa na kama ilivyo habari ya mjini kwamba kuna jambo kubwa tarehe kumi na 13 tarehe kumi tatu mwezi huu kutakuwa na jambo kubwa ambalo ni mdahalo utakaokusanyika wachungaji wa kristo na maustadhi hadhiri wa umoja wa kiislamu tanzania watazungumza katika dibeti wakijadili mada mbili kwa hiyo hapa leo ninaye mmoja katika wahadhiri ambaye ni machachari kidogo na ni mzoefu kijana mdogo lakini wa mzoefu amekulia katika hii kazi ningependa yeye anieleze jambo hili habari yako bwanahabari mm, njema alhamdulillahi rabblalamin watambulishe wa, watazamaji wangu jina lako mm, kwa jina mi naitwa mwalimu saidi juma kinyogoli muhadhiri wa dini ya kiislamu tupo katika umoja wa hadhiri wa kiislam tanzania ndio mwavuli wetu asante sana nataka utuambie kwanza hili jambo

tumeshajipangilia tayari na, na, na mimi nitabakia pale palepale katika ile azima yake ya kufanya siri kwa surprise watu nisiseme nani kapewa kapewa nafasi gani au mimi kama muhadhiri nimepata nafasi gani lakini nataa hivi ikitokea nio bwana amejaliaaakinyogoli nenda katika mada au swali. Allahu Akbar. Yani wallahi sio kwa kufanya mazoezi tu ya kupitia vitabu na nanini lakini mpaka kumwomba mwenyezimungu katika masiku ya wiki nzima allah tupe nguvu tupe ushindi tupe nguvu wallahi siku hiyo mkono wa Mungu po na sisi na uswa mwenyezimungu umetutazama na makubwa yanakwenda kutokea katika ardhi ya tanzania ambayo yatasambaa duniani na historia itakuja tuna ndoto za kuwaingiza kanisa zima katika uislamu siku hiyo tunamwachia mungu mwenyewe atimize inshallah la, lakini nawaonjesha ili swali mm, tumekuwa okay. tukiliuliza miaka mingi hey, sanaona hey, yesu aliishi duniani Mm. na katika kuishi kwake duniani mm. aliabudu alifanya mambo mengi sana mm. tunahitaji aya moja tu katika bibilia mm. inayosema kwamba yesu alikuwa msabato yani alikuwa anasali siku ya jumamosi Allahu akbar <laughs> asante hiyo <laughs> <laughs> ni kama nini onja tu hiyoiy <laughs> <laughs> haitohusika kulk mfano tunawakati lakini, lakini. hilo <laughs> pia halijibiki Ilo Tangu limeanza kuulizwa mkristo kujibu. kujibika kujibika. Wao wanategemea imada ya dini ya manabii wana vitu vitu wataleta kama musa sina watu wake walipita katika wingu wakabatizwa. Hmm. kubatizwa na watasema kwamba manabii walikuwa kwa sababu ya kubatizwa. sisi tutauliza tunataka aya moja Biblia ya mama yake yesu alibatizwa ili awe mkristo. Asante sana asante sana nafikiri na watazamaji wangu umewatia umewatia hamu, hamu. Sasa basi waambie neno moja tu la mwisho watazamaji wangu wa Masjid Mtoro TV masjmtorot kwamba kesho kesho, kesho kutwa ndio ni jumapili mm -hmm. nini cha kufanya mtazamaji wa mtoro uh, masji mtoro online tv jumapili hii ni siku inayokwenda kuandika historia mpya ya uislam katika nchi ya tanzania tafadhali tafadhali jiandae mapema andaa familia yako tumepewa nafasi Waislamu zaidi nafasi zao za kukaa lakini parking ya Waislamu wenye vyombo vyao vya usafiri karibu sehemu ya kupaki magari 2 kwa haya madogo madogo ni maana yake jambo limekaa sawasawa njooni bebeni mafamilia yenu kwenye magari yenu misafara kwa misafara ingieni pale kaeni katika viti vya kanisa vilivyoandaliwa na wakristo na atangazwe kanisa swali la mwisho na kuna habari inaoingia utata kidogo kwamba tunafanya kanisani au eneo la kanisa tunafanya kanisani tunafanya katika eneo ambalo watu huwa wanakaa wanakula mkate tunafanya katika eneo ambalo mchungaji huwa anaongoza ibada tunafanya katika eneo ambalo wanapiga makofi kiongozi akiwa anasalisha kule tunafanya pale na shahada watu watatolea palepale inshaallahbasi shukrani shukrani nashukuru asante sana asante sana basi ndugu mpindo wa mfuatiliaji wa vipindi vyetu Online TV usipitwe na tukio hili kubwa la kihistoria ambalo litafanyika siku ya jumapili watu wa, usiache siku hiyo watoto familia kusanyika kuja nao na namna ya kufika pale ni rahisi sana kama unapanda gari gongo la mboto unateremka magerezakshashuka magereza, magereza uliza tu lilipo kanisa la asubuhi mpaka saa aauh jioni mgeni waheshma wa, wa, wa atakuwa ni, ni eh, maoa waasmaaoa ni, ni watu wa, wa kanisa la sabato wakaualikassiaisabsassooaah tutahakikisha matangazo mnayopata moja kwa moja na washukuru sana mimi mtangazaji wako unaitwa rashid pilingu nawatakia kila laheri wa billahi taufiq